Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na katika video hii ya leo tutakwenda kuangalia aina nyingine ya form control ambayo ni button, submit button. Tutaenda kuona jinsi gani ya kutengeneza button ya kuweza kusubmit form yetu baada ya user ama mtembeleaji wa tovuti yetu kuweza kujaza information zake pale na anahitaji kusubmit. Kuna aina tofauti za button kama tulivyoelezana katika video zilizopita. So tutaanza na aina moja, tutajifunza leo aina moja hapo ya button na ni simple tu, haina mambo mengi, kwa hiyo just ni element ya input tunatumia na kuna attributes zake ambazo unatakiwa uzifahamu basi. Kwa hiyo moja kwa moja tuende tukajifunze namna gani ya kuweza kutumia HTML language kutengeneza simple button katika fomu yetu. Tutafunga hii ambayo tumekwisha jifunza, then wacha tutengeneze file ambayo tutaiita submit_button.html. Okay, then tutatengeneza kama kawaida yetu skeleton yetu HTML, ambapo hapa katika title acha tuiite submit button. Okay, baada ya hapo kama unavyofahamu tunakuwa na form yetu ambapo inakuwa na form control, then inakuwa na hizo button ambazo tunahitaji kuziweka katika hiyo form yetu, ikiwemo button hii ya kuweza kusubmit form yetu. So moja kwa moja nitatengeneza form element yangu hapa, ambapo ndani humu kuna attribute mbili muhimu ambazo kila siku tunajaribu kuziandika ili tuweze kuzikumbuka na tuweze kuzielewa ili tusiweze kuzisahau tutakapokuwa tunajifunza katika upande wa backend katika server. Basi moja kwa moja tuwe tayari tuna ufahamu wa hizi attribute mbili, action na method. So baada ya hapo tunakuja ndani humu tunaweka form control zetu. Kwa mimi kwa kuanzia nitaanza na paragraph, ambapo nita open na ku close paragraph yangu. Ndani nitaandika subscribe to our email list. Okay, then baada ya hapo tutafuata input. Kwa mfano nitaweka input text ambao atakuwa na uwezo wa kuingiza email yake, then atakuwa na uwezo wa kusubscribe kwa kuclick button ambayo tutaiweka muda so mrefu. So nitatumia mimi element ya input kama kawaida, ambapo ndani ya element ya input tunakuwa tuna attribute. Miongoni mwa attribute ambazo zinakuwemo sana na haziwezi kukosa ni hii ya type, ili kuiambia hiyo ni input ya aina gani. Kwa hiyo hapa mimi ya kwanza hii itakuwa ni text, so itatengeneza just a simple box ya kuweza kuingiza email yake huyu mtu. Nikirefresh hapa katika browser yangu sasa hivi, okay, hatujafungua hii file, acha nije katika file explorer, submit button, tafungua kama hivi, na kama unavyoona kuna hii paragraph yetu subscribe to our email list, then kuna hii text input yetu, then mbele ya text input yetu acha tuweke hiyo button yetu ya submit ama subscribe, tunaweza kuita hivyo, lakini ni aina ya type ya submit. Kwa hiyo hapa mbele acha tuweke submit button yetu. Moja kwa moja nitatumia mimi element ya input ndio ambayo inatumika. Panapobadilika ni hapa katika hii type attribute, ambapo tunakuwa na aina ya button ya submit hapa. So submit, then tunakuwa na name kama kawaida yetu. Form control zetu lazima ziwe na name, lakini katika hii button ya submit sio lazima kuwa na name kwa vile haiende kutumika kule katika server, lakini ni muhimu kuweza kuzitumia hizi attribute katika form control zako zote. Kwa just nitaandika tu jina la ile button yangu ambayo ni subscribe, then baada ya hapo nitaweka attribute nyingine ya value muhimu sana nayo hii, ambayo itaenda kuweka neno katika ile button yako ili iweze kusomeka, ambapo hapa mimi nitaweka submit. Okay, nita save control S, then baada ya hapo tayari tumeshaweza kutengeneza simple form yetu ambayo ina paragraph, ina text input na ina submit button. So nikisave, nikija katika browser yangu nikirefresh, na tayari kama unavyoona paragraph subscribe to our email list, ataweka hapa email yake, then ata submit, kwa itapelekwa katika server. Lakini pia kama unavyoona hili neno submit limetokana na hapa katika value, na uwezo wa kulibadilisha nikaweka neno jingine ambalo linahitaji liweze kudisplay katika hii button yangu, text button yangu,
So nitaandika hapa mfano subscribe, na nikisave control S, nikirefresh browser yangu, na hapa katika button yangu sasa hivi inasomeka subscribe. So nadhani umeweza kuona value inavyotumika katika hii button. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza button ya submit katika fomu yako, ambapo just ni kubadilisha tu type value ya attribute yako ambao utaweka submit instead ya zile value nyingine kama text, button na zile value nyingine. So hiyo ndio button ya submit inavyotengenezwa kupitia HTML language. Na hii inatumika sana kuweza kusubmit fomu yako, kupeleka data zako ama information zako kwenda katika server ama kule katika backend na kuweza kufanywa logic mbalimbali ambazo zipo tayari zimeandaliwa kufanywa kazi hizo information ambazo zitatumwa. So tuishie hapa leo katika video hii. Nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kuweza kutengeneza submit button katika fomu yako, na umeona vitu tofauti tofauti attribute the way ambavyo zinatumika katika hii input element yetu. So tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine. Bado tupo katika language ya HTML, na hizi form control ambazo tunakuwa tunatengeneza una uwezo wa kuzistyle. Tutakapofika katika CSS tutakuja kuzistyle na kuzipa muonekano tofauti na kuzifanya ziweze kuonekana vizuri. So subscribe channel yangu ili usiweze kupitwa na video tofauti tofauti ambazo nakuwa na upload katika channel yangu ya YouTube, tukiwa tunajifunza mambo mbalimbali, na share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Asante sana, tukutane katika video ijayo.